kwa majina yetu kidero jasuba. Mimi nataka kuongelea swala la ODM. Hii swala ule jamaa kuangaisha mwenzake kwa sehemu nyeti. Asante sana. Ukweli songa amesema kitu ukweli. ODM imeisha. Hatu wanapatia Nyongo. Anyang Nyongo ni maiti. Bwana Anyang Nyongo ule sasa ni mtu. Bwana Raila hata bwana hata umeshindwa kitu umefanya walai. Kama umepatia Anyang Nyongo, hii imeenda. Venye Juneta alisema hii imeenda, hii imeenda. Bwana acha nikuambie, Anyang Nyongo ukweli, Anyang Nyongo kitu ya kwanza amesoma kwa kizungu mingi. Akosa hapo kwa kizungu, lakini Anyang Nyongo ako na kitu kwa kijalini inasemanga elite. Anuo jamani, huyo jamaa kuna roho mbaya, hawezi kupatia kitu yake. Kibo yake ni mchungu. Huyo jamaa hawezi kupatia kitu yake. Sasa ndo amepatia Anyang Nyongo Raila ni kitu moja. Anyang Nyongo Raila ni kitu moja. Raila apendi mtu mwenye anainuka, Anyang Nyongo pia apendi mwenye anainuka. Which means sasa Raila amerudisha tu kiti ule mwenye anaenda kuharibu watu wengine. Bwana nakwambia Anyang Nyongo mimi nakwambia for free. Anyang Nyongo akifikisha next year. Bwana Anyang Nyongo atakufia tu ako karibu kukufa. December tutazika Anyang Nyongo. Anyang Nyongo ule mwenye anachenjiwaka damu kila siku. Ule ni nani? Mnatuambia nani? Mimi nataka niwaambie for free. Anyang Nyongo ni maiti na udongo mayaka. Ule ni mwenye tumashashaenda. Bwana ODM hapa mimi nataka niwaambie kwa ukweli. Sasa zingine nasikia watu wakidharau wa Kikuyu. Unaona sisi kama jamii ya Wajaluo. Unajua tunakosanianga kwa wao Kikuyu kitu tu moja wakati wa siasa. Lakini kama siasa ijafika Wajaluo na Wakikuyu na kuanga kitu moja. Wao Kikuyu kitaka kuona wao Kikuyu ndo wanatupatianga kazi. Wao Kikuyu hata anaweza kupatia gari wende mtengeleze. Lakini Jaluo hawezi kupatia gari yako wende mtengelezea. Amekubali apeleke kwa muhindi, apeleke ditidobi, apeleke kwa ile nyingine inaitwa aje? Nene Kanyamotos. Lakini wewe kijana kumwambia nipatie 50,000 na mtengelezea gari, kwambie unaniibia. Lakini huko ditidobi anaenda kutengeleza gari 150,000. Lakini wewe umemuitisha 50,000. Leo 50,000 akikupatia anataka kukuangaishia, anataka kuangalia gari kila mahali. Anataka kukupatia makosa tena haiko. Na Mjaluo hata kikuandika kazi. Mjaluo anaweza kukuandika kazi lakini mkifika mahali anataka kulipa mshahara wake. Amekubali aende apelekee polisi asikulipe lakini wewe usipatie hiyo mshahara. Lakini wao Wakikuyu ndio Mkikuyu atakupatia ile kidogo lakini Mkikuyu atakula haki yako. Mimi nataka niambie hata nimekuwa leo nini huko Wakikuyu. Wakikuyu analia sana. Na mimi nataka niambie William Samuel Ruto. Wao Wakikuyu alisimama na wewe. Na huyu kashi yako mwenye mnadharau alisimama na Ruto. Kama watu wote wamewacha kashi Ruto, hadi Ruto alikuwa anatembea kwa makanisa kilia. Lakini saa hii anaona kina Kimani Chungwa ndio watu wa maana. Mimi nataka nikuambie William Samuel Ruto. Kimani Chungwa hata ana MCA. Kimani Chungwa huyu ana hata nini women rep. Naona simama na huyu na nani? Mimi nataka niambie yule Kashago popote huko. Bwana Kashago achukua, chukua nani? Chukua Kalonzo. Ni uchukue huyu jamaa anaitwa nani huyu mwingine huyu mwenye alishikwa hapa Wanjigi. Mshikane watu watatu na mtafute babu hapa pia mkwe na yeye hapo karibu. Bwana hii kiongozi hii William Samuel wataenda nyumbani mapema. Hao watu wana numbers. Hao watu kitu wako nayo ni ujanja na kutuibia kura. Lakini tukisema tuende kwa votes wa jamaa wana kura. William Samuel atakuwa ndio amtaki. Sasa hii Kenya nani atampigia kura? Na mimi nataka niambie Raila Molo Odinga popote huko. Wewe upenye umeenda nimesikia wameleta hapa mada ati Raila Molo Odinga anaenda kupita ameenda kuanguka. Niwaulize swali. Hiyo muda wote Raila amepita anapitanga? Anapitanga. Sana angukanga. Sasa hii atapata nani atampatia? Kama yeye ndiye ameshinda kuchukua, ile nani atampatia? Ama baba yake atafufuka ampatie. Kama atafufuka ampatie, aenda ampatie. Raila Molo Odinga uongoze apendi. Raila kama mwenyewe ndiye aliachia tu kibaki kiti hivi. Mtu ni kilema akampatia kiti. Wewe nikuulize. Yesa naogopa kuwa president. Sasa ile pia sana naogopa. Ule jamaa ni propaganda na wachezea hapa. Ule jamaa hana haja na uongozi. Ule jamaa ni cartel. Ule ni jamaa ni broker. Ule ni mtu akishapigiwa kura na uliza Ruto uko na ngapi? Niko na milioni 50 hapa nipatie. Anawaachia Ruto. Wewe unang'ang'ana hapo unapigana na Kikuyu, unagombana na Kikuyu hapa na Raila shauza kiti yake. Na anaguzia tu wote wao Kikuyu wenzake. Mimi niliwaambia wao viongozi na wadanganyanga. Wao viongozi wao watu ni mandugu. Sisi ndio tunadanganyanga tunapigana na watu. Mimi nataka niambie Raila Molo Odinga. Wewe enda tu wewe uanguke polepole urudi tena wenye wanakusupport walie. Mimi naye siku hizi niliamua nilikuwa mjanja, niliogopa, nimechoka na kulia.
Mimi nimechoka na kulia kwa aibu. Liaibika mwenye bana support Raila atatapita. Tena utalia utanua vitamba. Mara sita. Bwana hata mtoto someshe mtoto a repeat term 1. Ani a repeat asome form 1. Ani class 8 mara 5. Bwana ukijana ndio mtafutie mjengo. Raila kitu anaweza tafutia ni kumpatia pesa aende akae Bondo. Atulie. Na mimi nataka niambie wajeli wenye wafuatanga Raila. Raila hakuna siku atakusaidia. Kwa sababu Raila akikusaidia, utaenda nani ataendea Raila maandamano? Upate kazi hapa Jakana na anaenda kutupa mawe. Winner atatupa mawe. Ni junior atatupa mawe. Wewe tu utaenda kutupa mawe kwa sababu hawezi kupatia kazi. Wewe utalia Raila kupatia kazi, hakuna siku atakupatia kazi kwa sababu najua wajeli nyinyi mnampata kwa for free. Sasa saa hii wajeli tunafuata tuchanuke. Raila pia atafuta wenye wanamfuata. Sisi pia saa hii tutafute mtu mwenye tunafuata hapa Luo Nyanza. Babu ndo tutafuata. Kwa sababu na babu pia nataka nikuambie usifuate mtindo wa Raila Amolo Odinga. Kukua sitinji. Hata wewe anza kutoa kwa kama wakina Ruto. Ukiwa kama wakina Ruto utapata kitu mapema. Jipange. Usingoje Raila kushike mkono. Raila kukushika tu mkono utakuwa failure kama yeye. Sikudanganyi. Na huyu Abdul Somar, mimi nataka nikuambie ukweli wa Mungu. Ulifanya kitendo mbaya hata kama kijana alikutusi. Huyo kijana ungempeleka jela, ungemwenda mstaki afungwe. Si hata unaenda kuleta, unaenda kuleta wauni. Walale na kijana. Mimi nataka niulize watu wa Mombasa. Ani mjua wangu pale wana kama Mombasa ndiko na wana kwa warembo, ni mnaenda kulala na mwanamume mwenzenu. Mko na akili kweli? Mimi nataka niambie watu wa Mombasa, huyo si kiongozi anafaa chaguliwe. Kuongozi kama huyo aende kwao. Huyo hata si Mkenya. Yeme. Wewe ni Muhindi. Ashapata ile pesa takapatiwa governor. Bwana sisi tutakubali kuruliwa hapa na Wahindi. Wahindi warudi kwao. Hatutakubali. Wahindi warudi kwao. Tunalipa mshahara duni tena bado Wahindi wanataka kuturuli hapa. Waende makwao. Sisi hatutaki bwana. Tunataka tuambie raundi. Mombasa tunapatia mama zamza mtatasimama kama governor wa Mombasa. Kama si hivyo, tutatoka hapa Jakana tuende tutoe huyo jamaa kwa ofisi. Tuwezi pembeleza huyo jamaa. Huyo kijana sasa saa hii ameharibiwa huko hazi hata hazi ina haja. Sasa huko ni mtaro. Hawezi. Alafu mnacheka bwana jamaa hawezi. Hata sasa hizi dada hata nguvu za kumwe zimeisha. Namalizia. Huyo jamaa hizi lala na mwanamke kwa sababu ameshamalizwa kila kitu. Wewe unajua na umekumi kulala na utabaki na nini? Huyo jamaa ameharibika hizi lala na mwanamke hata nguvu ya kiume imeisha. Na governor tutakwambia ukweli. Raila analetea watu kama hao Wahindi. Aende na Wahindi wake.